Mwanajeshi mmoja wa Marekani amefariki dunia kutokana na majeraha aliyoyapata katika shambulizi la Iran dhidi ya kituo cha kijeshi cha Marekani nchini Saudi Arabia, kwa mujibu wa taarifa ya kamandi kuu ya jeshi la Marekani CENTCOM. Katika taarifa iliyotolewa mjini Tampa, Florida, jeshi la Marekani limesema mwanajeshi huyo alipata majeraha mabaya wakati wa mashambulizi ya awali yaliyofanywa na Iran katika maeneo mbalimbali ya Mashariki ya Kati tarehe 1 mwezi Machi. Kifo hicho kinafanya idadi ya wanajeshi wa Marekani waliouawa tangu kuanza kwa vita ifikie 7 tangu tarehe 28 Februari, wakati Marekani na Israel zilipoanzisha mashambulizi dhidi ya Iran chini ya Operation Epic Fury. Maafisa wa Marekani wamesema jina la mwanajeshi huyo halitatangazwa hadi saa 24 zipite baada ya familia yake kupewa taarifa rasmi. Wakati huo, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amezungumza kwa simu na rais wa Iran Masoud Pezeshkian, huku juhudi za kimataifa zikiendelea kujaribu kudhibiti mvutano unaoongezeka katika eneo hilo. Katika ujumbe alioandika kwenye mtandao wa kijamii wa X, Macron alisema amesisitiza umuhimu wa Iran kusitisha mara moja mashambulizi dhidi ya nchi za eneo hilo. Macron pia aliitaka Iran kuhakikisha uhuru wa usafiri wa meli kupitia mlango wa Hormuz, akionya kuhusu kile alichokiita kufungwa kwa njia hiyo muhimu ya kimataifa ya usafiri wa mafuta. Wakati huo, IRGC wameonya kuwa wataongeza mashambulizi katika Mashariki ya Kati iwapo mashambulizi ya anga dhidi ya miundombinu ya nishati ya Iran yataendelea. Katika taarifa yao, msemaji wa IRGC aliishutumu Marekani na Israel kwa kulenga miundombinu ya kiraia na kuua raia wasio na hatia. Taarifa hiyo ilisema Iran hadi sasa imejizuia kufanya mashambulizi kama hayo, lakini ilionya kuwa endapo mashambulizi yataendelea, majibu makubwa zaidi yanaweza kutokea katika eneo lote la Mashariki ya Kati. IRGC pia ilizitaka serikali za nchi za Kiislamu kuzionya Marekani na Israel kusitisha vitendo hivyo ili kuzuia vita kuenea zaidi katika eneo hilo.